yamapishi mimi mwalimu wenu Shaida Remtula nimewaletea tena leo. Naona napata maombi nyingi kwa ajili ya keki na leo tena niwaletea kitu ya kutengeneza kwa ajili ya keki, ganache. Inaitwa chocolate ganache. Hapa nimeshabandika maji ya moto na hapa nimepangua gramu 100 ya cooking chocolate. Sawa? Na unaona hapa vile maji inaanza kuchemka, msiweke kwenye maji baridi. Hii inatakiwa unaweka juu ya maji moto. Sawa? Unaona unaweka hivyo. Na hapa mimi na maziwa fresh. Lakini hapa na measurement kama mtakuwa naona. Kama hii gramu ni 100, hapa nitachukua mililita 25. Ndio inakuwa quarter. Kama ningechukua gramu 500 ningechukua 125 ml. Sasa hivi natengeneza kwa ajili na wanaisha tu, nimetengeneza kwantiti kidogo sana. Hii itawasaidia sana kuweza kupakaa kama ice au kufanya zile dropping. Siku hizi inaenda sana sawa. Takuwa naona wengine wanatumia nini ule fresh cream, lakini hii inakuwa kwa ajili hapa watu hawatulipe tuna. Wakati ukisema fresh cream ina bei kubwa, na ukisema gharama ya keki ikikuwa juu haupate wateja. Kwa siku zingine inabidi utengeneze kitu ya bajeti yako, na hii inatoka ladha kama ile ile ya fresh cream, hata huwezi kupata shida. Vile mnapoona chocolate yenu, mimi naanza kuzima kwa ajili sitapata shida. Unaona nimesha toa kwa ajili ya juu ya moto, na unachanganya vizuri. Sawa, unasubiri kidogo, unakoroga koroga hivyo mpaka ikue smooth kabisa. Usiende haraka haraka, unaona nimesha toa juu ya moto. Naona inapata na shine, umepata tu vizuri, hata haina shida. Sawa. Hii unaweza kupaka juu ya keki kama icing, au unaweza kutumia hii ya kwenye dropping. Tunaweza kusubiri kama hiyo, labda kwenye kipindi ya pili nitawaletea. Ukishatengeneza hii nasubiri masaa mawili, ikisha poa kabisa alafu na beat utapata kama nini buttercream itatokea. Ganache yetu iko tayari. Nabidi koroge koroge kabisa ilivyokuwa kabisa na ni smooth kabisa. Ganache yetu iko tayari. Kama ukitaka kupaka hivyo au kutumia kwenye dropping ile, unaweza kutumia. Na kama unaweza kupaka na hiyo hiyo keki mzima kama icing inafaa. Na baada ya hiyo, kama ikipoa kabisa, unaacha masali moja hivyo, alafu una beat na bicha, itatokea kama itachukua kabisa rangi ya kahawa. Na unaweza kutengeneza chochote, unaweza kutengeneza maua au nini. Inshallah nitawaletea kipindi ya pili ya nini inaendelea na hii. Mama, tunafika hapa ya kukisha ufahamu kutengeneza hapa. Hii ni kutengeneza ganache. Msubscribe, mseme na rafiki zenu na wajirani zenu na family zenu kusubscribe kwenye channel yangu ya Shaida's Kitchen. Inshallah nitawaletea mambo nyingi nyingi ya baking, ya biashara. Hapa tumeanza tu bado, na naomba feedback yenu, na msisahau kubonyeza zile click ya like kama nipate viewers nyingi, na inshallah tutaendelea hivyo hivyo. Hapa tumefika mwisho ya kipindi yetu. Naona nitakuwa na furaha kuona hii kipindi yangu ya kutengeneza
vitu kutengeneza ganache. Nikoona tumewafundisha kutengeneza ganache. Nikipa mwisho kipindi yetu ya kutengeneza hiyo ganache. Inshallah kipindi nitawaletea hiyo ili tupatie ile ganache nzito. Tunaweza kuapply juu ya keki na nini. Usisahau kulike kipindi yangu na kusubscribe. Naona maombi mingi inakuja ya cakes na baking. Inshallah how to make lace for your cake, how to use stencil to your cake, how to apply smooth buttercream to your cake. Inshallah endelea kufuatilia taratibu taratibu nitawaletea hizo kipindi zote ya decoration, ya banquet, ya fondant. Endelea kukua na Shaders Kitchen. Asanteni na karibuni.